kwa tunashiriki kwa mipango ambazo zijazo kama za Sunday school ambao umesema. Rais, nataka kushukuru sana kwa kukubali kwa busy schedule yako kuja kufungua kanisa na kushiriki na sisi. Hiyo ni shukrani kubwa tunakupatia kama wana Makadara. Na tunakukaribisha kabisa when rais wa inchi hauna mipaka, hapa ni kwako, Makadara ni yako, iko kaunti ya Nairobi, iko kwa inchi ya Kenya. Kwa hivyo karibu. Kwa nafasi hii tumepewa nafasi kidogo na sisi wanasiasa, mtaniruhusu tu niende na vile nimeambiwa na dakika ambazo nimepewa. Kwa sababu rais akiwa hapa tuongee mingi, sisi ni watu wa mkono. Nitatambulisha mbunge wa Kasarani, Captain Karauri, because of time, just wave. Mpigieni makofi, huo ndio mbunge wetu wa Kasarani. Asante sana. Tatambua pia seneta wetu Tabitha Mtinda, seneta wetu wa kitaifa kule Senate. Pia niko na aliye mheshimiwa rais ambaye tulipigana naye kwa uchaguzi uliopita, na pia ni ndugu yangu, mimi ndugu yake, mheshimiwa Anton Waidhaka. Pia nina mbunge aliyekuwa hapa ambaye pia nilichukua wakati wake, alikuwako, tumehudumu naye kwa City Hall, akawa speaker. Nimeona pia alichangia kupata plot ya hii kanisa, na hiyo ni jambo mzuri wakati alikuwa councillor. Situmpigie makofi mheshimiwa Benson Mtura. Pia yeye rais ni mzaliwa wa hapa vile mimi ni mzaliwa wa Kongo kule Makongeni. Nikimalizia, nataka kusema MCA wa elect hapa, nakupa dakika moja because ya rais, tafadhali karibu. Nisahau mheshimiwa Mark Tosha pia kwa hapa, pole sana. Na mheshimiwa Linda wa Commercial Chambers, mheshimiwa Linda, asante wako hapo. Na waheshimiwa wale viongozi wa wetu tunawatambua wote. Rais, mimi na mama matatu, kwa heshima yako, kwa sababu umekuja area yetu na mimi nataka kupea governor nafasi yake. Na fasi ya kwanza nitataka tu kuomba kwa njia unyenyekevu. Kuna nyumba za serikali watu wamepewa notices za kutoka. Mimi sipingi mradi wote wa nyumba isijengwe, lakini ile muda wamepewa ya kutoka tu ndio ilikuwa inatatiza. So wananchi wa hapo wameambiwa watoke by April 31st. Na watoto walishaingia form 1, wengine waingia form 2, washaingia mashule na washalipa makaro zao. So ningeomba tu wapewe nafasi kidogo, waongezewe muda kidogo ili waweze kutoka, kwa sababu tayari umehakikisha kwamba nyumba lazima zijengwe na tuwezi kusema la. Nasema tu kwa heshima wapewe tu nafasi, wamalize mula wao watoke ili waweze kupia hao kuonekana ni binadamu, sababu deadline yao ni 31st. Shukrani yangu ya pili ni kwa Governor Sakaja. For the first time in Nairobi president, watu wa mtaa wameandikwa kazi. Watu wa mtaani wameandikwa kazi. Hiyo ni jambo lazima tumpongeze, na kwa sababu wako hapa ni vyema tuseme anafanya kazi na bado aongeze kufanya kazi. Nairobi yote inamsupport 100% kuona kwamba ametimiza hadi zake. Ya mwisho, nataka kukushukuru kwa sababu nasikia MC anasema opposition anasema mambo ya tax. Tulisukuma tu tax, sasa at least zimepungua. Hatungeongea haingepungua, na tukua tunaongea kwa ubaya. Lazima tusukume rais atupunguzie, sisi amepunguza sasa, si makofi kwake. Nataka kushukuru rais kwa kukubali kiongozi wangu wa chama changu cha ODM, Raila Amolo Odinga, kumuunga mkono kukua chairman wa AU. Sisi kama watu ODM tunasema asante kwa hiyo support unapatia ndugu yako Raila Amolo Odinga. Kenya inahitaji kila mtu, makabila inahitajiana, na sisi kama wewe ndio rais wetu, lazima tukunge mkono, lazima tusimame na wewe. Bishop amesema neno moja, tukuombee. Umebeba Kenyans zaidi ya 50 million, ni kweli ya ulali, na sisi tutakuombea na kuona mali unaweza songa, tutakusongesha na support. Na sisi tunasema tukiona kitu mbaya, tutasema rais, hii ni mbaya,
tusaidie tubadilishe. Kwa hivyo hatuna problem kukua kwa upinzani ili tupate hapo. Hatuna problem. Sisi tuasema rais tunakupenda, hatuna shida na wewe ndio rais wetu na tutakuunga mkono. Kwa hivyo hiyo issue ya kusupport our party leader tumesema asanti. Mungu akubariki. Na pia kwa watu wa Makadara through governor, rais, kuna nyumba za city council, city county ambazo tunaishi ndani. Pia ningeomba governor, watu wana wasiwasi kwa hizi manyumba. Hawajui ni gani inabomolewa, ni gani inaenda. Ningetaka mclarify kwa sababu kuna wale wameishi hapa kama bahati, kuna nyumba za city county government wameishi miaka mingi na hawajui kama zinaenda ama ziendi. Naomba uwe na mkutano na wakaaji wa Kaloleni, Botela, Jericho, Buruburu na hapa bahati. Uclarify tu ndio watu wakuwe kwa amani. Other rais tunakupenda, karibu tena Makadara na tunakuheshimu. Pengine wengine walikuwa nafikiria Aladwa akija hapa atakuja kupiga rais. Bishop alishaniambia make sure usipige rais. Na mimi siwezi piga rais, hata nikaambia bishop hata ungeniambia sina kitu ya kumpiga sahi. Sasa kama ameshapata kiongozi wangu support, mambo gani ingine? Sio tumetosheka? So rais asante, governor karibu kwa wakati wako. Mungu awabariki.